Bwana wetu asifiwe. Basi tunaenda kwa neno la Mungu tena. Na neno la Mungu kabla tujaanza, acha tuombe alafu tutaenda kuanza. Kristo Yesu, Baba wa mbinguni, uliyeketi mahali patakatifu. Nasema asante mfalme wa amani kwa kunipa wakati huu Baba, nikiwa mbele zako Kristo. Baba, naomba nitumie mfalme kile ambacho Baba nitaenda kutamka, uniwezeshe. Ni katika jina la Yesu Kristo mwamba mkozi. Amen. Bwana wetu asifiwe. Basi tunaenda kula neno la Mungu na kichwa cha neno inasema kwamba vita vya huduma yako. Hallelujah. Amen. Basi hata tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema: Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaka wenu ibilisi kama simba ngurumae huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Amen. Bwana wetu asifiwe. Tumesikia jinsi gani ibilisi anajifanya nini, anavyozunguka zunguka hapa ulimwengu akitafuta mtu afanye nini, amumeze. Kama Mkristo wewe, tunatambua kwamba ukishaokoka, ukichompokea Bwana Yesu, tayari haukuwa ibilisi tena. Manake ibilisi anageuka kuwa adui yako. Lakini kama bado uko unatenda dhambi, kama bado uko unatembea mambo ya dunia, kama bado haujampokea Bwana Yesu, ndio maana ibilisi unakuta hakusumbui. Ndio maana ibilisi unakuta anatembea na wewe. Mara yani anakuona huyu ni mwanangu huyu, siwezi kumfanya chochote. Unaita sio sana. Utapaswa jue wewe ni mwana wa nani. Kama ni mwana wa Yesu Kristo, kama wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo, ujue kwamba ibilisi ni adui yako. Ujue kwamba ibilisi anaanza kupiga vita. Mlaki unaona watu wengi unakuta mbona mimi sasa sijaribiwi, mbona mimi niko sina shida nyingi, mimi niko hivi na hivi. Unajua ibilisi hawezi kupiga vita wewe kwa sababu wewe uko bado wake. Kwa sababu wewe ungali kwenye timu yake. Kwa sababu wewe sio mpinzani wake. Kwa sababu wewe unafanya yale mapenzi ambayo ibilisi anapenda. Unafanya mapenzi ya mwili, unafanya mapenzi ya muovu, ndio maana akutafute. Lakini Mungu atuambia kwamba ako anawinda kila wakati, usiku na mchana, maana anazunguka zunguka akitafuta mtu aumeze. Na ni mtu wa aina gani anamtaka? Ni mtu ambaye alipokea Bwana Yesu Kristo. Na ibilisi usidhanie kwamba atakuja akiwa anazunguka zunguka tu apitie eti azunguki aje kama yeye na pembe yake juu. Sidhani kama atakuja namna hiyo. Ibilisi na kosi lake pia. Ana watu wake pia. Unaona bana? Ana watu wake ambao anawatumia. Inawezekana rafiki yako hapa alipo anatumiwa na shetani. Inawezekana ndugu yako hapa alipo anatumiwa na ibilisi. Mbinu zake shetani sasa. Katika akiwa anatumia watu, utakuta mtu anakuja kuambia yeye, wewe huwezi. Unaona bana? Wewe huwezi kufanya huduma ya Mungu. Unaona bana? Wewe huwezi kabisa. Bwana atasifiwe sana. Wewe huwezi kufanya huduma ya Mungu. Wewe huwezi kufanya nini? Kusoma neno la Mungu. Wewe unasikia aibu, anakutia uongo ndani mwako. Anakutia uongo. Anatumia watu wako, mtu anakuja pembeni yako, anakuambia bwana tuende kufanya pari bwana, tuende kuburudika. Anakupeleka katika burudani za dunia. Na wewe sasa kwa sababu hautaki kukosana na rafiki zako, unasema tu sasa mimi nikienda tu kuna shida yote. Unaona bwana? You just wanna feel in, unataka tu kuendana na marafiki zako. Hautaki kuendana na Yesu Kristo. Lakini Mungu anatuambia kwamba inatupasa sisi tufanye huduma yake Yesu Kristo. Inatupasa sisi tuliyeitwa na Yesu tufanye huduma ya Yesu Kristo. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, inapaswa uwe na nguvu. Inapaswa wewe uwe na maamuzi yako ya kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Itafika kipindi ambacho shetani atakwambia mimi siwezi, atakwambia kwamba wewe hauwezi. Mwambie na uwezo wote kupita yeye anitiaye nguvu. Bwana wetu asifiwe sana. Atakwambia kwamba wewe hauwezi. Mwambie na uwezo yote. Inapaswa wewe uwe na neno la Mungu. Ndivyo sana. Unajua ibilisi tutamshinda kupitia maneno. Tutamshinda kusoma maneno. Tutamshinda kwa kuomba. Hatutamshinda tu kwa kukaa hapo nyumbani. Hatutamshinda tu kwa kukaa kanisani tukusikiliza tu. Inapaswa pia na sisi tutafute neno la Mungu. Tusome. Maandiko ya Mungu kupale ili tuweze kusoma. Bwana wetu asifiwe sana. Unaona vizuri. Maana usikubali ibilisi akudanganye. Usikubali ibilisi kutie uoga. Eti mimi siwezi. Una kama vijana. Vijana ibilisi atakuja kukuambia sasa wewe kama wewe mtoto utafanya nini? Angalia watu wengi wanajua. Wanajua maandiko kuliko wewe. Unajua kuhubiri kuliko wewe. Unajua kutangaza neno kuliko wewe. Ibilisi atakuja kukuambia. Atakuletea maneno, maneno maneno. Usifanye nini? Usiweze kusimama. Mwambie kwamba mimi sikutumikii wewe ibilisi. Mimi natumikia Mungu. Inawezekana atakuruja mbele zako akutie uoga. Inawezekana marafiki zako watakufanya kabisa, watakwambia ukifanya hiki kitu mimi sitaendana na wewe. Ukifanya hiki kitu kabisa usio rafiki yangu tena. Mwambie sifanye haya mambo kwa ajili yako. Lakini
lakini kwa ajili yake yeye Kristo aliyenitia nguvu. Ni kwa ajili yake yeye Kristo aliyenitia nguvu, aliyeniita katika huduma hii. Sifanyi kazi ya Mungu ili nikufurahishe wewe binadamu. Sifanyi kazi ya Mungu ili nikufurahishe wewe, lakini nimfurahishe Kristo Yesu. Lakini nimfurahishe yeye aliyeniita, yeye mwamba. Bwana wetu asifiwe sana. Chunguza nafsi yako. Usiwe mtu wa kufanya kazi ya Mungu tu kwa kufurahisha binadamu. Usiwe mtu wa kufanya kazi ya Mungu tu ili upendwe na ulimwengu. Lakini inawezekana ulimwengu kuchukie, inawezekana ulimwengu sikupende, inawezekana marafiki zako wasikupende. Lakini fanya kazi ya Mungu ili Mungu akupende. Fanya huduma ya Mungu ili uonekane vizuri mbele zake. Fanya huduma ya Mungu, mwitie Kristo, na yeye kwa kuwa yeye aliyekuita katika huduma hii, yeye ndiye atakaye kushindia. Bwana wetu asifiwe sana. Yeye ndiye atakaye kufanya nini? Atakaye kushindia. Inawezekana uko hapa mahali hapa unasikia uoga kama kijana, unasikia uoga kama mtumishi wa Mungu, unasema mimi nikifika mahali pale kuna watu wengi sitaweza kuhubiri na Mungu. Unaweza kufikia sehemu hii anakutia uoga, anakutia unakuwa nervous, unakuwa yani hujisikii kabisa, unafikiri kwamba utachekwa, unafikiri kwamba kabisa ulimwengu utakucheka, unafikiri watu watakucheka. Lakini hauko hapa kwa ajili yao watu, uko hapa kwa ajili yao watu, uko hapa kwa ajili yake Kristo Yesu. Uko hapa kufanya huduma kwa kuwa ni mtumishi. Ukiitwa mtumishi unakuwa mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa watu, sio mtumishi wa shetani. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, inapaswa anza huduma yako sasa, umtumikie Kristo Yesu. Kwa kuwa ulishaokoka, usijitenge na ibilisi. Ibilisi ndio maana kupiga vita. Ibilisi ndio maana anatumia watu hawa ili wafanye nini? Wakupige vita wewe, wakwambie maneno ambayo hayaendani na neno lako, wakunyanganye kile ambacho uko nacho, wakunyanganye wokovu, wakunyanganye karama yako. Wanatasifia sana. Usikubali kunyanganywa wokovu na ibilisi. Usikubali kunyanganywa wokovu na ibilisi. Tayari alishaona kwamba una kitu ambacho yeye hana. Maana yake sasa hivi anakutafuta, anakuwinda ila kufanya nini? Akupoteze. Anakuwinda ila kunyanganya kitu ulichonacho. Usikubali kunyanganywa na ibilisi. Shika sana ulichonacho ili ibilisi asije kunyanganya. Hicho ambacho uko nacho ndio chini kitakupeleka mbinguni. Usikubali ibilisi kudanganye. Shika neno la Mungu. Shika bidii. Zidi kusoma neno la Mungu. Zidi kusoma na kufundisha. Usiogope. Usiogope maneno ya watu. Usiogope watakuita majina. Watu wengi hawataki kuitwa majina. Utasikia mtu anakuambia mama mchungaji, mama pastor, bishop, majina mengi. Unaweza sio sana. Atakuita majina mengi. Maana wengine watakuja, una huyu amejifanya mlokole. Una huyu anajifanya mhubiri. Una huyu anajifanya mhubiri. Huyu anajifanya mwokole. Huyu anajifanya mtenda mema. Bwana asifiwe sana. Watu wengi siku hizo mnashindwa kufanya mema. Mnashindwa kufanya kazi za Mungu. Mnashindwa kufanya mema mbele za watu kwa sababu watafanya nini? Watawahukumu. Wataanza kuambia nyinyi mnajifanya wa Kristo, nyinyi mnajifanya wale waliompokea Bwana Yesu, nyinyi mnajifanya nyinyi huyu na huyu, mwana mnajifanya huyu na huyu. Ili wewe usikie uoga. Ili usikie ukati wa tamaa. Wewe ukatisha tamaa ili usiendelee na huduma yake Yesu Kristo. Lakini usikubali ndugu yangu. Ni muda mzuri wa kusimama. Simama imara. Simama kama mtumishi wa Mungu. Utende kazi yake Bwana. Kwa kuwa Mungu ndo atakulipa. Sio binadamu. Sio hao watu hao ambao wanakusema vibaya. Sio hao watu ambao wanakukatisha tamaa. Lakini mtazama Yesu Kristo tu mwenyewe. Tazama Kristo Yesu. Aliyekuita katika huduma hii ndo atakayekuwezesha. Haleluya. Ukisoma Yohana pale 9 mstari wa ngapi? Mstari wa 4 wa 4 patuambia kwamba imetupasa tufanye huduma. Ya huduma zake aliyetutuma. Na aliyetutuma ni Kristo Yesu. Na sisi ni watumishi wake Mungu. Ni watumishi wake Kristo Yesu. So hiyo huduma ambayo iko mbele zetu inatupasa tuifanye. Hiyo huduma tuifanye bila uoga. Tuifanye bila kuangalia watu watakavyozungumza. Na Mungu atatuwezesha. Kwa sababu tutaweza sisi wenyewe. Lakini tukimtumainia Yesu Kristo atatuwezesha. Na leo sikiza neno la Mungu. Na Mungu awabariki. Amen. Basi acha tuweze kuomba. Haleluya. Kristo Yesu, Baba wa mbinguni, uleketi mara patakatifu. Ni wewe Elisha Dai, ni wewe uwezo wa yote. Ni wewe Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Baba huduma hii Baba tutaweza kama bila wewe Kristo. Na Baba naomba mtumishi huu Baba, naomba mtu huu Kristo anayenisikiza katika wakati huu Baba. Umtie nguvu Baba, umwezeshe. Umkumbushe kutembea na wewe. Umkumbushe kwamba kwako yote inawezekana. Umkumbushe kwamba ushindi unapatikana kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba zidi kututia nguvu. Zidi kututia kiu cha kusoma neno lako. Kiu cha kutafuta uwepo wako. Kiu
kiu mfalme tukujua zaidi katika jina la Yesu Kristo. Naomba hayo na mengine Baba, tunatumaini kwa neema ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, amen. Mbariki watumishi wa Mungu na Mungu abariki, amen. I love you guys so much, peace. Yeah, nashukuru sana kwa kutazama neno hili la Mungu. Basi hapo ulipo usahau kusupport neno hili, kwa sababu ukisupport, ukitumia mtu mwingine akipata kubarikiwa au kuokolewa au kutambua au kujua, wewe utakuwa umehusika, wewe utakuwa umesaidia, kwa sababu bila yeye, bila wewe hangejua pia. So share neno la Mungu, zidi pia kusoma neno la Mungu kama vijana, kwa sababu Biblia inatusisitiza sana tufanye kazi ya Mungu, tufanye huduma ya Mungu, kwa sababu ni kazi ambayo tumeitiwa kama vijana kabisa tufanye. So vijana tu, kwa wote kwa ujumla, watu wote kwa ujumla. Basi mbarikiwe sana, usisahau kusubscribe, like na comment hapo chini, usupportiane kwa kutuma link, kwa kutumia mtu mwingine, na Mungu awabariki wote mlio sikiliza neno hili. Respect sana. God bless you.